anakupenda sana. Kwa hivyo kuna upendo utashuka juu yako. Kuna watu wakijaribu kukungusa hivi wanaambiwa no. That is my son. That is my beloved son. Amen. Mtu akijaribu kukuchezea hivi anaambiwa wachana na huyo ni wangu. That is my son. Don't touch, don't harm that boy. Amen. He belongs to me. He belongs to me. He's mine. Hallelujah. That is my beloved son. Don't touch him. Hallelujah. Sauti ilisikika, huyo ni mwanangu mpendwa. Hallelujah. Kwa hiyo kuna upendo wa ajabu utakuja juu yako. Kuna upendo wa ajabu utakukalia. Yesu atakupenda kwa njia sio ya kawaida. Utakuwa umependeka na mbili. Utakubalika na Bwana. Hallelujah. Utakuwa tu mtoto wa Mungu, maana Mungu akikupenda ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikupenda vizuri ni hivyo. Wengine watajaribu kukuchukia hata ni uongo. Kama Mungu amekupenda, hata wakikuchukia hakuna kitu wanafanya. Na hiyo ndivyo. Kama Mungu amekupenda, hakuna choice. There is no choice, hata wao watakupenda. Si useme hallelujah. Hata wao watakupenda tu kwa sababu Mungu atakubali. Kwa hiyo kuna siri ya ubatizo. Leo hiyo utakapopokea ubatizo, neema ya ubatizo itakapotukalia. Maana wengi haujajua hili. Itakapokukalia kuna jambo jipya utaanza kukutana nazo. Kuna utukufu wa ajabu utaanza kukutembelea. Kuna rehema za ajabu zitakuwa na wewe. Oh, utatembea kutembea kupya. Maisha yatakuwa mapya, hata mawazo yatageuka. Kitu ambacho ulikuwa unafikiria, mafikira yatabadilika. Mungu atatengeneza hata akili yako vizuri, itakuwa shwari in the name of the Lord. Utaosha mwili wote na utakutana na Bwana. Maana Mungu ni wa ajabu katika jina la Yesu. Oh, wakati unabatizwa utakuwa unajua manabii wa uongo. Wanapokudanganya unasema this is a false prophet. Unasema wewe ni muongo anatudanganya. Kuna utakuwa na uwezo wa kuangalia na kusema huyu ni mtu aliye na roho ya utapeli. Utakuwa na spirit ya kutambua na kubabanua ya kwamba this one is not from the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea siku ya leo maana kuna kitu kipya kinaingia kwako ambao ni the original power of God. Inakuja na rest upon your life. Itakapokukalia kuna kitendo kitatendeka kipya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu aweze kuja aguache na ulimwengu sasa. Nimekataa hiyo katika jina la Yesu. Hata mimi hivyo ingia zinilibadilika. Yes, ana kuna watu kweli ile umaskini kwa hapo. Haiwezi kubali baraka. Lakini ukibatizwa tunatoa maneno ya kweli. Tunaanza na Yesu. Tunakuja unatoka kwa hiyo generation. Then you are relocated to another generation. Unakuwa disconnected from one generation then connected to another generation ya Yesu. Na generation ya Yesu inanga laana. Generation ya Yesu ni ya kiwango kingine. Because wakikuroga wanajiroga wenyewe, Mungu atakutetea. Wakikufanyia hivi wanajifanyia wenyewe, maana Mungu atakutetea. If God is on our side, who can be against us? Hallelujah. Na kwa hivyo kweni tayari, wale mko tayari, na Mungu atakutana na nyinyi. Simama kwa